I'm committed to my God and I'm committed to myself. Be committed to yourself. Because if you're committed to yourself, utaelewa maeneo. Maeneo ya kuondoa uzembe. Maeneo ya kupanda milima. Maeneo ya kubadilisha miguu yako. Mungu aliyesema nitakubariki utokapo na uingiapo. Bwana asifiwe. There is a blessing of leaving your house. Kama unaenda shughuli za kazi, leave blessed. Kuna baraka za kutoka. Umwambie Bwana ninapotoka, nipatie baraka za kutoka. Na unaporudi kwako, umwambie Bwana ninarudi nyumbani, nipatie baraka za kurudi. Kama kulikuwa na visirani mbele, vitakuwa dent wingi na baraka za kutoka. Kama ukirudi kuna visirani vinakungojea, baraka za kurudi zitadili na visirani. Hayo ni maandiko. But you must be committed to you. Speak to you. Jinenee kila asubuhi. Jiombee kila asubuhi. Jiumbirie kila asubuhi. Siko na wewe kukumbiria kila kati. You are the preacher of your life. Once you do that, your level will change. Bwana asifiwe. Utakuta vitu vyakuwa viende vibaya. Unaambiwa hii ilikuwa inaenda hivi, lakini tumeona another way, tumetatua. Ni ile maombi uliomba. Baraka za kutoka zikusukume unapotoka, ukifika ufika umebarikiwa. The blessings of living when you are committed to yourself.